Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia vizuri kwa ukaribu kabisa katika ibada ya Jumapili ya siku ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Kwa nafasi pekee kabisa, nafasi kubwa, naomba uungane nasi na watu wa jiji la Mbeya kwenye ibada nzuri na ibada yenye matokeo. Mungu akubariki wherever you are in Jesus name. Popote pale ulipo, basi ibada hii itakuwa inaruka moja kwa moja. Tutakupa linki ambayo itakuwa inakusaidia kuweza kuingia moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Unafuatilia YouTube, basi utasearch tu GCCT Mbeya mjini. Fuatilia kupitia Instagram, utasearch tu GCCT Mbeya mjini. Facebook ni GCCT Mbeya mjini. Na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki mtoto wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Tunaenda kujifunza somo linalosema mazoea. Watu wengi nilizungumza huwa wanafeli, huwa wanakwama, wengine wanakata tamaa, ni kwa sababu ya kufungulia mlango wa sikio. Mlango wa sikio, nikasema ukiutumia vizuri unaweza ukakuletea mafanikio, lakini mlango wa sikio ukiutumia vibaya una uwezo wa kukuletea madhara au mambo mabaya kutokea kwenye maisha yako. Na nikasema watu wengi wanaishi maisha mabaya ni kwa sababu ya kutumia vibaya mlango wa sikio. According to Bible, Biblia inasema hivi, basi imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia, sio kuona. Imani chanzo chake ni kusikia. Na nikasema mtu ukisikia vitu vizuri, ndani yako hujengeka vitu vizuri. Lazima ufanikiwe kusikia vitu vizuri, ufanikiwe hata wewe mwenyewe kujizungumzia vitu vizuri vizuri. Haleluya, amen. Mfano halisi ni huwa Biblia inasema hivi, au kimtazama mwanamke na ukamtamani, umekwisha kuzini naye. Sasa vipi wewe ukahama viwango, ukabadilika viwango, ukaanza kutamani mambo makubwa kwenye maisha yako, ukaanza kutamani vitu vikubwa kwenye maisha yako? Maidia, huwa unajua au haujui, ndivyo ulivyo na ndivyo vitakavyotokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunazungumzia kitu kinachoitwa mazoea. Mazoea ni ugonjwa mkubwa sana kwenye maisha ya Wakristo. Mazoea ni tatizo kubwa sana kwenye kanisa la leo. Kitu kinachoitwa mazoea ni hatari sana kwa watu wa leo. Kitu kinachoitwa mazoea. Kitu kingine ambacho kinamaliza Wakristo ni ujuaji. Kila kitu unajua, kila kitu anajua, kila kitu anajua. Amaidia, nisikilize, kama haujui kitu, tafuta anayejua, kaa chini, sikiliza, ili maarifa yaingie ndani yako na wewe uwe umejua. Amen. Lakini ukiwa mjuaji, afu hakuna unachokijua, ni hasara sana kwenye maisha yako. Niseme kusema amina. Amen. Ongeza tena amina. Amen. Sasa leo tunazungumzia kitu kinaitwa mazoea. Ni virus kwenye maisha kubwa. Mazoea. Utanielewa kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 7 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, mimi sina mtu wa kunitia ndani maji yanapochukuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu anamwambia, ni ule mstari wa 8. Yesu anamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Sikiliza mtoto wa Mungu. Napozungumzia mazoea, kitabu cha Yohana sura ya 5 kwanza mstari wa 7, tunaona habari za mtu ambaye amekaa mahali somewhere, amekaa na
lake, amekaa na shida yake, amekaa na uhitaji wake miaka mingi, mahali ambapo ni pamuujiza. Amekaa mahali ambapo wengine wanafunguliwa, lakini yeye amekaa na tatizo lake. Leo ukienda kwenye kanisa unakutana na watu wengi sana, ni wahudhuriaji wazuri wa ibada, ni watumishi wazuri kanisani. Huenda anazungumza ni mwimbaji, huenda anazungumza ni mzee wa kanisa, huenda anazungumza muda huu ni mchungaji, lakini kuna mambo ambayo yamekaa ndani yako, yanakutesa, yanakumaliza taratibu, na haupo tayari kuweza kutoa kwa mzigo. Nisikilize, unamhitaji Yesu. Ondoa mazoea. Amen. Ondoa kinachoitwa nini? Mazoea. Nikasema unapoenda mbele za Mungu hutakiwi kuwa mwigizaji. Wengi wanaenda makanisani wanakuwa kama watu wa Bongo Movie, wanaishi maisha feki ya kwenye video. Hiyo itakusumbua, itakuletea shida. Unapoenda madhabahuni, peleka udhaifu wako, peleka shida yako. Ukishapeleka mbele za Bwana, subiri nini Bwana anasema juu ya maisha yako. Kile Bwana anachozungumza juu ya maisha yako ndicho kitakachokusaidia kuweza kutoka kwenye tatizo ambalo au msiba unaoweza kuwa nao. Sasa huyu mtu amefanikiwa kukutana na Yesu. Yesu ameenda mahali ambapo watu wanafunguliwa, mahali ambapo muujiza unapatikana. Anakutana na mtu ambaye miaka na miaka yuko pale. Yesu anamwambia, wataka kuwa mzima? Anaanza kujitetea yule mama, anaanza kuleta historia, anaanza kuleta mazoea kwamba unajua mimi sina mtu. Swali ni kwamba, je, wataka kuwa mzima? Wataka kupona? Wataka kuinuka mahali ulipo? Halo. Yesu anatambua ya kwamba huyu mtu amekosa mtu. Yesu anatambua ya kwamba huna mtu wa kukuvusha mahali ulipo. Amenituma kwa namna ya kipekee niweze kufanyika mjumbe, niweze kufanyika malaika wa kukuvusha mahali unakwama kwa jina la Yesu. Amen. Yesu anasema hivi, wataka kuwa mzima? Anza kuleta historia ya mazoea. Unajua Yesu, mimi sina mtu wa kunitia berekani pindi maji yanapotibuliwa. Yesu anaona hii ugonjwa ni mkubwa, anasema inuka, jitwike godoro lako uende. Kama yule mtu akajitwika godoro lake akainuka. Maeneo nisikilize, nasema na mtu ambaye leo hii kuna vitu anatamani lakini vimekuwa ni kikwazo. Kuna mahali unataka utoke kwenda mahali fulani lakini unashindwa kuvuka. Ondoa kitu kinachoitwa mazoea ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Leo hii Mkristo wanaanza kumwambia I see kuna 1, 2, 3, anakuambia kabisa man of God, na mimi najua Yesu aliniambia. Wapi ulikaa na Yesu kikao? Wapi? Tulisha kabisa kesho Bwana alinionyesha kabisa. Mazoea yatakufanya ushindwe kuvuka viwango. Amen. Nazungumza na mtumishi na nitazama, nasema mazoea yatakufanya ushindwe kuvuka kwenda mahali baraka yako. Utashindwa kuvuka kwenda mahali ambapo pana neema yako. Nisikilize, leo hii haumwoni Mungu, unamwona mtu wa Mungu aliyetumwa na Mungu juu ya maisha yako. Amen. Amina. Wanaelewa vizuri? Amen. Wanaelewa vizuri? Amen. Wanaelewa vizuri? Hebu sema roho ya mazoea. Roho ya mazoea. Na roho ya mazoea. Iondoke ndani yangu. Iondoke ndani yangu. Sema tena roho ya mazoea. Roho ya mazoea. Itoke ndani yangu. Itoke ndani yangu. Ninamhitaji Yesu. Ninamhitaji Yesu. Ninamhitaji kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Haleluya. Hebu niseme kusema sadaka. Sadaka. Sema kusema sadaka bado ulipo. Sadaka. Sasa nini maana ya sadaka? Sadaka ni
Kwa sababu kama haujui nini maana ya sadaka na sadaka ina umuhimu gani kwenye maisha yako, unaweza ukawa unatoa kwa kitu kinachoitwa nini? Mazoea. Kwa sababu tunazungumzia sadaka, idea sio fedha, not money. Sadaka sio mali. Sadaka ni moyo wa mtu. Kwa nini tunatoa fedha zetu? Ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo. Amen. Na tunapotoa sadaka haina maana kwamba sadaka hizo tunampa Mungu aende kuzichukua tunaenda mbinguni. Hapana. Tunatoa sadaka kwa ishara ya kusubmiti mioyo yetu, kwa sababu ulipo moyo wa mtu ndipo hazina yake ipo. Kwa ili Mungu akutane na moyo wako, Mungu anadili na kitu kinachoitwa nini? Hazina. Ilipo hazina mtu ndipo moyo wake ulipo. Nasema kwa sijakuelewa, nisikilize. Hazina ya mtu anaitwa Ibrahimu ilikuwa ni Isaka. Mungu alikuwa akitaka kumjaribu Ibrahimu, akizungumzia kuhusu sadaka kwa Ibrahimu. Ibrahimu anatoa, akamwambia fedha anatoa, akamwambia mali anatoa, akamwambia sio nyama anatoa. Lakini Mungu anaenda na nani? Anaenda na Ibrahimu. Anaenda kwa Ibrahimu, anaenda kutikisa moyo wa Ibrahimu, ambapo Ibrahimu moyoni mwake hazina ya pekee ni mtoto wa Isaka. Amen. Amen. Mazoea. Mungu anapoenda kwa jamaa anamwambia Ibrahim, nahitaji ukachukue mwanao Isaka kwa sadaka. Haleluya. Ibrahimu anampenda Mungu. Ibrahimu anamuelewa Mungu. Ibrahimu anamtambua Mungu vizuri. Mtumishi wa Mungu mmoja akaimba, sijui ni nani, akasema vyote nilivyo navyo umenimini, sijui nini umenipendelea, umenipea sijui vyote. Haleluya. Yeye vyote alivyo navyo ni Bwana amempa. Sasa Ibrahimu anatambua vyote alivyo navyo, fedha, mali, chochote alicho nacho, uhai, chochote kile amepewa na nani? Na Bwana. Sasa Ibrahimu hakukaa kamati ya nyumba yake, hakumwita Sara mke wake, anasema kwamba mke wangu, Mungu anasema tumtoe mtoto huyu. Ibrahimu ndo ana covenant, ana agano na Mungu. Kwa Ibrahimu anajichomoa na miguu yake moja kwa moja mpaka mahali pa mlima, mahali pa madhabahu, akakamata na Isaka wake huyo. Na Isaka anazungumza maneno magumu maidia, anasema pengine dadi, naona dadi, kuni ziko, mawe ya madhabahu ipo, lakini mbona sadaka haiko? Unaona kabisa Isaka anazungumza maneno ambayo kwa yule anayesikiliza baba yake yangekuwa yanamchoma kwa namna gani, kwa sababu Ibrahimu anajua, anatambua kabisa kwamba hapa sadaka ni Isaka. Hapa hakuna mwanambuzi wala mwanang'ombe wala mwanakondoo, sadaka ni Isaka. Alafu Isaka anamwambia baba yake, dadi, baba, sadaka iko wapi? Naona kuni zipo, moto upo, lakini sadaka mbona sikuoni mwanakondoo? Ibrahimu kama sikuwepo, pengine angegeuka, angefuta tu machozi. Nisikilize, sadaka, napozungumzia sadaka yoyote, sadaka huwa inazungumza ndani ya mtu, sadaka huwa inasema ndani ya mtu. Kwa hiyo kwenye moyo wa Ibrahimu alikuwa na maumivu kwamba ninatoa kitu cha pekee, namtoa mwanangu wa pekee, tena ambaye nimemsubiria kwa miaka mingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nini? Mungu ana haja na moyo wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati fulani nilisema kwamba wengi wanaweka sadaka na sio kutoa. Yaani usipokuwa makini unaweza ukafikiri unatoa sadaka, kumbe hapana, kumbe sema unafanya changizo, si unachangia. Kwa sababu ukiona unatoa sadaka na haina matokeo, usitoe, acha. Sika kuna nielewa. Ni lugha ngumu kabisa hiyo ambayo watumishi wa Mungu hawatanielewa wachungaji. Unasemaje apostol? Wasitoe shekeli. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uongo mwingine hapo unasikia mtumishi wa Mungu unaozungumza sadaka. Unapenda sana yeye anataka kwani unapenda mambo. Halo. Amen. Halo. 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 Ndio. Haya mambo ni muhimu yanakusaidia. Yanakusaidia. Na ukweli wa mambo kanisa ni kwamba mlaji wa sadaka namba moja ni mtumishi wa Mungu. Wewe mwana wa Yesu anakuja kuzipokea. Wapi mwana mwana Yesu anashuka, Mungu anashuka anamwambia, nimezichukua mwanangu, nimezichukua. Halo. Namba moja mtumishi wa Mungu. Alafu namba mbili anakuja ndio hivyo huduma hivi semewa vinunuliwa maombi hivi kwamba Bwana shusha kisemeo. Haiko hiyo. Hivi nahitaji sadaka yako ili niweze kununuliwa. Madhabahu ili ijengwe, madhabahu ikae salama, inahitaji sadaka yako ili madhabahu iweze kujengwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa niko kwenye eneo la mazoea. Kwa Mungu ana haja na moyo wa mtu anaitwa nani? Ibrahim. Kwa Mungu anaenda kugusa hazina ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na nimesema sadaka huwa ina matokeo. Ukiona sadaka yako unatoa na matokeo, basi usitoe, jifunze kwanza nini maana ya sadaka. Na sadaka ina wakati, ina nyakati mbili kuu za kutoa. Sadaka ina nyakati mbili tu za kutoa. Tanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna sadaka ya kwanza kabisa ni Mungu ana haja na mtu. Unaelewa? Tutakuwa na sadaka ya kujiambatanisha na mlima wa maombi. Kwa hiyo utakapokuwa unatoa sadaka yako, basi iwe na matokeo, usitoe kuchangia. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ina nyakati mbili. Kuna sadaka Mungu ana haja na mtu na kuna sadaka mtu ana haja na Mungu. Kuna watu ambao watatoa sadaka zao, ni Mungu atawasemesha ile kutoa. Lakini kuna sadaka ni mtu atakuwa na haja na Mungu. Halo? Tutawatazama watu wawili. Tunaposoma Biblia kwenye Agano la Kale, tunamwona mwanamke mmoja mjane ambaye mtu wa Mungu alikuwa ni nabii Elia. Neno la Bwana linaambia Elia kwamba toka hapo uende. Haleluya. Yupo mwanamke mjane ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kulisha. Sio manielewa? Amen. Yupo mwanamke mjane ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kulisha. Ndipo Marufoni anatoka mahali alipokuwa, anaenda anakuta mwanamke anaokota kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kipindi cha njaa. Nini hapo kanisa? Ni Mungu ana haja na yule mwanamke. Mungu anataka kukomboa yule mwanamke. Kwa kwenye kile kipindi, kwenye ile njaa, wanawake wengi walikufa, wanaume wengi walikufa, watoto wengi walikufa, vijana wengi walikufa, lakini Mungu ana haja na yule mama aishi. Amen. Kwa Mungu anatuma mtumishi wake. Kwa kuna watu, kuna muda Mungu anaweza akatuma mtumishi kwenye maisha yenu ili mtakapompokea, ili atakapokaa kwenu, chakula hakitapunguka kwa jina la Yesu. Amen.
17 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka 13. Elia anapofika pale anazungumza maneno magumu, anasema hivi, nipe kwanza maji nini. Kabla hajapewa maji anasema nipatie chakula. Anatambua kabisa mama hana chakula, ni kipindi cha njaa. Anamwambia nipatie mimi kwanza, ndipo wewe nifanyie nafsi yako. Yaani mimi kwanza. Mama anaanza kujitetea, anasema unajua mtumishi wa Mungu, unajua man of God, chakula kilichopo hapa, chakula nilichonacho hapa ni konzi moja tu ya unga. Na ambayo yenyewe nahitaji nitengeneze na mtoto wangu, tujifurahishe na tujifurahishe moyo tukule, baada ya hapo tukufe. Kwa hiyo mama ambaye tayari anajua kwamba chakula alichonacho ni chakula atakula kwa moja alafu anakufa na mtoto wake. Mtumishi wa Mungu Marugoli anasema nipe mimi kwanza. Vipi wewe? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Mtu mwingine angesema, angekuwa ni waleo angesema mtumishi ameokoa. Mtumishi anakiri kwa nini? Yaani nina hata utaki kangu kwa 20,000. Anasema nikatoe. Mbona hapo pasito hapo? Unaona Mungu anapokuja kukusaidia, Mungu anapokuja kukukusha, kuna lugha Mungu anakuja nayo. Mungu anapotaka uinuliwe, kuna muda Mungu anaweza kaja kwa namna ya ukatili, lakini ndio Mungu anataka uende juu kwa jina la Yesu. Amen. Anatengeneza. Biblia inasema chakula hakikupunguka, chakula hakikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hello? Amen. Unanielewa? Chakula hakifanyaje? Hakikuisha. Kwa sababu Mungu ndiye akubariki, anaangalia una nini kwanza cha kumconvince ili aweze kukubariki. Una kipi? Una nini mkononi mwako? Sababu wewe kwa Mungu as long as tu hivyo, una kipi cha kukufanya Mungu akaweza kukubariki? Unaelewa? Unasoma habari za yule mwanamke ambaye watoto wake wameshughuliwa kwenye utumwa kwa sababu ya madeni ya mume wake. Halo? Amen. Lakini mtumishi wa Mungu anaenda, anambia una nini? Una nini? Hapo ulipo una nini? Ambacho kitafanya majibu yapatikane kwenye mlima wa maombi. Haleluya. Haleluya. Una nini ndani yako? Kwenye moyo wako una nini? Sisi kama naongea na mtu, naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Amen. Mungu akusaidie. Amen. Mama anaongea na mfukoni, anasema niko na mafuta kidogo tu kwenye chupa, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Tumisho tunasema haya, chukua haya mafuta. Nenda kateke vyombo, kaazime na vyombo kwa jirani zako. Yule mama akaenda akachukua vyombo akaazima kwa jirani zake, kama zilikuwa ni ndoo, kama zilikuwa ni majaba, kama zilikuwa ni mapipa, mimi sikuwepo sijui. Akachukua vyombo vya kuwekea nini? Mafuta. Anatembea kwenye kitu kinaitwa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anatembea kwenye kitu kinaitwa nini? Maelekezo. Anachukua kama lazima kwa mama Matayo, kwa mama Mina, kwa mama nani sijui kwa mama Kanji, sijui kwa mama nani sijui. Akachukua. Alafu akavifungia mlango na mtoto wake. Yale mafuta kidogo kwenye chupa akaanza kufanyaje? Kumimina. Maana anasema akamimina mafuta. Hayaishi, yanazidi kujaa kwenye vyombo, kwenye chupa tu kidogo. Unaona hiyo sayansi ya kimungu ile ya ajabu. Yakaanza kujaa. Mara vyombo vyote kwa navyo, vyombo vikajaa vyote. Hata kama sikuwepo angemwita mtoto wake, wewe fahamu, nenda chukua kwa azime kwa jirani. Haleluya. Haleluya. Amen. Ila anatoka chukua na azime kwa jirani akakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa Mungu huwa ana haja na mtu. Kuna sadaka Mungu ana haja na mtu, na kuna sadaka mtu ana haja na Mungu. Kwa unapotoa
Mungu amesema utoe, au ni wewe unatoa, una haja na Mungu akusaidie katika uhitaji wako? Lakini tunapozungumzia mazoea, wengi wanatoa sadaka kwa mazoea, wanatoa sadaka kwa kawaida. Hapana, sadaka huwa ina maelekezo. Ndio maana wengi wanatoa hawafanikiwi, wanazidi kuwa na laana. Sisemi msitoe sadaka, watumishi wa Bwana. Sisemi kwamba usitoe sadaka, ila nataka ufunguke ufahamu, ufunguke akili. Unapotoa sadaka yako iwe na matokeo. Usitoe sadaka kufurahisha mtumishi, usitoe sadaka kufurahisha watu wakuone unatoa sadaka. Hapana, sadaka ni sadaka. Haijalishi una senti moja, ni sadaka na ni kubwa mbele za Mungu. Haijalishi una jeo, ni sadaka na ni kubwa mbele za Mungu. Kwa nini? Ndicho kilichomo ndani yako. Ila una 10,000 ukatoa jeo 200, sijui pengine ndo hazina yako, ila unajipa umaskini. Bora usitoe. Sababu sadaka inazungumza. Wengi wanatembea kwenye laana, kwenye eneo la sadaka. Wengi wanatembea leo kwenye roho ya umaskini, roho za umaskini, kwa sababu wakuwa wanatoa sadaka vilema mbele za Bwana. Kwani unaona Kaini na Abeli? Abeli akapeleka vile vilivyonona madhabahuni, alafu Kaini akapeleka vinyonge. Unaona namna ambavyo Mungu anasema, unaona Mungu anazungumza, kwani ukitenda vyema utapata kibali. Mungu anapita, anakuja kwenye bustani, anaita Adamu, uko wapi? Uko wapi Adamu? Wewe ni Adamu. Adamu anaitika, amejificha, anasema Bwana nilisikia wakitembea kwenye bustani. Haleluya. Amen. Nikajificha kwa sababu ni uchi. Mungu anasema uko uchi. Kwani umekula lile tunda lililosema usikule? Kwa ulikuwa ni mti wa maelekezo, ilikuwa ni tunda la maelekezo. Mungu siku zote, Mungu anaachiliaga maelekezo. Amen. Kwa sababu sheria, tunapozungumzia sheria ilianza hapa. Tangu kwenye bustani sheria ilikuwepo. Amen. Mipaka ilikuwepo, sheria ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu hawezi kuishi pasina sheria. Mungu aliweka sheria kwamba mwanangu, safari hii kwenye bustani kuna matunda yote, lakini usikule mti huu, usikule. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingekuwa ni uzinzi, Mungu angesema wewe usipalase. Hello. Mungu angesema wewe mwanangu, sikiliza hapa, hii nimekupa hii, lakini usipalase. Lakini Mungu anasema usikule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usikule, maana ukila hakika utakufa. Baada ya Adamu na Eva kukosea, Mungu anawatafuta tena, anajaribu kuwarejeshea tena utukufu. Mungu akawatazama, akaona hapana, hawa watu majani ya kondeni hayatawafaa, hayatawastiri. Mungu anawavika vazi la mwanakondoo. Haleluya. Vazi la mwanakondoo. Lakini wakati huo hakunaga mauti, hakunaga kuchinjwa. Kwa Mungu anatoa, anafanya sadaka tena ya mwanakondoo, anamchukua mwanakondoo. Kwa kuna uhai ulitoweka kwa ajili ya Adamu na Eva. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uhai ulitoweka wa mnyama kwa ajili ya Adamu na Eva, na Mungu huwa hutangaza mwisho mwanzoni. Kwa Mungu alikuwa anatangaza juu ya utukufu wa Kristo, juu ya ujio wa Kristo duniani. Amen. Baada ya kuona kabisa kwamba hapana, ile sadaka ilifaa, haikuwa inatosha, ndio maana jamaa wanaanza kwa kina wote, unaambiwa ndio wanatoa sadaka ya wanyama wa kuteketezwa kama desturi. Sasa tayari kuna mnyama wa kwanza alishateketezwa, kwa hiyo hapo hapana, haitoshi, mtaenda mwenyewe kumkomboa mtu wangu.
niliyemuumba kwa mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sadaka imebeba laana za watu. Sadaka imebeba matatizo ya watu. Sadaka imebeba, sasa unakula sadaka za watu na unaona majibu. Halo, ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo leo hili ndio ndio kote nina pray kote kwa man of God, watumishi wa Mungu, watenda kazi, wakiana. Usikule sadaka tumishi kama huna majibu ya mtu. Usikule sadaka kama huna majibu. Tumishi wa Mungu baba wa Apostle Lucas Fred anazungumza kwamba usikule sadaka ya mtu kama hauna majibu. Usikule sadaka ya mtu kama hauna majibu. Wewe mjinisi sina. Ila kama una majibu baba pita naye upasi. Haleluya. Amen. Jioni leo tutakuwa na maelekezo ya mwisho juu ya mlima maombi, na Mungu ataenda kutendea mambo makubwa, na Mungu ataenda kukubariki. Mahali niko popote pale, nahitaji niombe sasa kwa ajili yako. Baba Mungu, ninakutukuza na kukuinua. Nasema asante kwa ajili ya muda mzuri na ibada nzuri. Dakika hizi chache tumekuwa tumejaribu kuona Mungu ukisema nasi, tumekuwa tukisikia Bwana ukituma maelekezo juu ya yale tunasaye kutenda na kufanya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wetu.